Mheshimiwa Rashid, sugar politics is very difficult. Sababu yenye 117 billion yenye ilifutiliwa mbali. Sababu yenye ilifanya Mumiasi haikuwa ndani ni kwa sababu Mumiasi is privatized. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa. Tumekuwa na huyu Nabii Nabwera. Tumekuwa na huyu MBT Ndimware. Tumekuwa na Shinari. Tumekuwa na yule wana Maholo. Na mulinda wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way, just because you fear to tell our people the truth. Wesikia, I am telling you, I am your father. After when President William Ruto goes to other parts of the country, akiwa pwani, viongozi wa pwani, hukaa na yeye. Hata wakati amekuwa pembe ya hapa Nyanza, James Orengo, na wengine wamekaa na yeye. What is wrong with our leaders sitting with the president to talk about development? Yes! You are not going to play games on our people simply because viongozi wenu wanatafuta makofi katika matanga. Don't clap for me. I want that MPs mukija mbele ya umma mseme kwamba serikali imempatia CDF mtoe basari walipe. Barasa ukuje hapa uambie watu Khalwale amekupatia 17 billion ulipe basari ufanye maendeleo. Hii maneno ya kuhanyahanya cheating our people, I cannot be part of it.